Hakuna mwingine kama Mungu wetu. Hallelujah. Hallelujah. Jina lake ni ngome imara. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wanaamini kwamba jina la Yesu ni ngome imara? Ni ngome. Jina la Yesu. Ngome yangu. Jina la Yesu. Ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Hallelujah. Wonderful people of God, watu wa Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo ametupa ya kuweza kujumuika pamoja katika kipindi hiki cha siku 150 za Zaburi, tukiwa katika Zaburi ya 17 ambayo ni sala ya mtu asiye na hatia. Kweli jina la Yesu ni ngome, ya kwamba tumtamkapo jina hilo, ngome ingine hatuna kabisa. Yeye ndio ngome yetu, yeye tu ndio anatuwezesha, na tunashukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho Bwana ametupatia. Hebu tuanze kwa maombi. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa ya kuweza kuja pamoja na kuweza kusoma neno lako na kunyenyekea katika neno hili, ya kwamba liende kutufungulia njia, mawazo yetu yaende kubadilishwa, na hata mioyo yetu iende kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Kwa kujazwa Roho tumepata kupata mengi ambayo neno linafungua. Katika jina la Yesu tumepokea na kuomba, amen. Napenda kutuma salamu kwanza kwa watu wa Keumbu pande ya Kisii. Watu wengi sana wa Keumbu huko, kina Winnie, Caro, Stella, Jeraya, Agnes Kwamboka, Beatrice Kerubo, Immaculate Gesare. Watu wengi sana Bwana alituwezesha kukutana nao tulipokuwa sehemu za Keumbu. Wakati mwingine pande za Nyamira, pande za Kisii, tukishukuru Mungu kwa hao wapendwa wote, na hata pia watu wa Lerata, Samburu, ambao tunarudi huko karibuni kwa kuenda kupeleka injili. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hii nafasi. Zaburi 17, sala ya mtu asiye na hatia. Sikia, ee Bwana, kusihi kwangu kwa haki. Sikiliza kilio changu, tega sikio kwa ombi langu. Halitoki kwenye midomo ya udanganyifu. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yaone yale yaliyo haki. Ingawa unanichunguza, unauchunguza moyo wangu na kunikagua usiku, ingawa umenijaribu, hutaona chochote. Nimeamua kwamba kinywa changu hakitendi dhambi. Kuhusu matendo ya wanadamu, kwa neno la mdomo yako nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Hatua zangu zimeshikamana na njia zako, nyayo zangu hazikuteleza. Ee Mungu, kwa kuwa utanijibu, na ninakuita. Ee Mungu, ninakuita kwa kuwa utanijibu. Nitegee sikio lako na usikie ombi langu. Uonyeshe ajabu ya upendo wako mkuu. Haleluya. Uonyeshe ajabu ya upendo wako mkuu, wewe uokoaye kwa mkono wako wa kuume, wala wale wanaokukimbilia kutokana na adui zako. Ndasoma mstari huo tena. Uonyeshe ajabu ya upendo wako mkuu, wewe uokoaye kwa mkono wako wa kuume, wale wanaokukimbilia kutokana na adui zao.
Nilinde kama mboni ya jicho lako. Unifiche chini ya kivuli chamba mabawa yako. Kutokana na waovu wanaonishambulia, kutokana na adui wa uwaji wanaonizunguka. Uifunga mioyo yao iliyo migumu, vinywa vyao hunena kwa majivuno. Wamenifuatia nyayo zangu, sasa wamenizingira, wakiwa macho waniangushe chini. Wamefanana na simba mwenye njaa awindaye, kama simba mkubwa anayenyemelea mafichoni. Mstari wa 13. Inuka, Bwana, pambana nao, waangushe, niokoe kutokana na waovu kwa upanga wako. Bwana, mkono wako uniokoe kwa watu wa jinsi hii, kutokana na watu wa ulimwengu huu ambao fungu lao liko katika maisha haya, na wapate adhabu ya kuwatosha. Watoto wao na wapate zaidi ya hayo. Hukumu na iendelee kwa watoto wa watoto wao. Na mimi katika haki nitauona uso wako, niamkapo nitaridhika kwa kuona sura yako. Ni asubuhi njema ambayo tunasoma saburi hii saa 11 na dakika 43 siku ya 12 ya mwezi wa Oktoba mwaka huu Bwana ametupa wa 122. Ya kwamba Bwana ametuwezesha kuweza kufika katika haya maandiko. Maombi ya sala ya mtu anaye asiye na hatia. Tukinyanyaswa na kupotoshwa, tuna Mungu mwadilifu wa kwenda kwake, ambaye hukumu yake ni kulingana na ukweli, na ambaye kwa maamuzi yake kila mtu atapewa haki yake. Katika matarajio ya kuamka na mfano wake, tunaweza kwa raha kuacha starehe za maisha haya na kuteseka kwa subira. Neno muhimu ningependa kukuelekeza ni kitabu cha Zaburi hii 17 mstari wa 9, ambayo inasema hivi: kutokana na waovu wanaonishambulia, kutokana na adui wa uwaji wanaonizunguka. Mambo ya kuvutia tena katika mistari ya nguvu hapa ni pia Zaburi 17 mstari wa 8 na Zaburi 17 mstari wa 15. Mstari wa 8 nasema, nilinde kama mboni ya jicho lako, unifiche chini ya kivuli cha mbawa zako. Mstari wa 15 inasema, nami katika haki nitauona uso wako, niamkapo nitaridhika kwa kuona sura yako. Wakati unapotazama kipindi hiki, sijui ama umeamka ama ndio unaenda kulala, wakati wowote huo, ningependa kukuhimiza ya kwamba katika kuona uso wa Bwana ni kupitia kuona matendo yale ambayo ametenda kwa neno lake. Yaani matendo yale ambayo ni matendo ya kumshukuru Mungu, ya matendo ya kusema, Bwana, nimeona uso wako. Kuna mwimbaji mwingine akaimba akasema, Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee. Yaani ni maombi ya nafsi yako ya kuweza kumtafuta Mungu. Kwa mistari hii ya nguvu, nilinde kama mboni ya jicho lako. Mpendwa, mambo haya ni ya kuvutia sana. Ni katika Kristo peke yake, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, mfano dhahiri wa utukufu wa Yehova, ambapo watakatifu watafufuka wakiwa wasioweza kufa. Watakatifu watafufuka, haleluya, watafufuka wakiwa
na mwili ambao huwezi kufa tena. Wasioweza kuharibika, ili wasababishwe, haleluya, ili wasibishwe milele mbinguni. Tutamuona jinsi alivyo na kufanywa kama yeye. Haleluya. Mpendwa, wewe unayenitazama hapo, tutafanywa viumbe vipya ndani ya Kristo tunapoendelea kujipa nguvu ndani yake, ya kujua kwamba the saints will rise immortal, incorruptible. Yani tutaenda kufufuliwa, haleluya, tukiwa hatuwezi kufa tena. Haleluya. Nimeahidiwa ufalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Haleluya, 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 hata nikifa nitatawala tena. Hey, nimeahidiwa ufalme mwema, umeahidiwa ufalme mwema, umeahidiwa ufalme mwema, hata ukifa utatawala tena. Himba, haleluya, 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 hata ukifa utatawala tena. Umeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa falme mwema, tumeahidiwa falme mwema, hata tuki, hey, yani ya kwamba watakatifu watafufuka wakiwa wasioweza kufa tena, wasioweza kuharibika, incorruptible, ili wasababishwe, washibishwe milele. To be eternally satisfied in heaven forever. Far beyond the moon. Far before beyond the star. Yani utakuwa juu ya mbingu zote. Hata mbingu ya aina gani? Juu ya nyota. Nyota yako ile yule muovu shetani angependa kuishika na kuiharibu. Neno la Mungu linasema atakufanya uwe kama mbuni ya macho yake. Uwe kama mbuni ya macho yake. Yani Mungu hapa hakuna kitu inaweza guza macho yako. Hivyo ndio Mungu anasema kuhusu maisha yetu. Tunapoendelea na safari hii ya Zaburi, ningekuhimiza mpendwa uingie katika neno la Mungu ukiwa umejitia, yani ukiwa umeweka, umepiga moyo konde, umeambia Mungu kutoka saa hii, dakika hii, siku hii, ni wewe nitatafuta maisha yangu yote. Ni wewe ninakutarajia maisha yangu yote. Ni wewe nitakaye simulia kile chote kiko kwa maishani mwangu. Sala hii ya Daudi ya 17 ni sala ambayo ni ya mtu asiye na hatia. Kwa hivyo ninakuombea katika jina la Yesu, na tunaomba pamoja siku hii inapoanza, wakati huu unapoanza, kipindi hiki ambacho unapitia, ningependa nikuhimize. Haleluya. Furaha katika sheria ya Bwana. Ningependa tusome Zaburi 119. Ni zaburi ambayo iko na mafunzo mengi kuhusu neno la Mungu. Zaburi hii ya 119 mstari wa 17 hadi 24 inasema hivi: mtendee mema mtumishi wako, nami nitaishi, nitalitii jineno lako. Yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako. Mimi ni mgeni duniani, usinifiche amri zako. Nafsi yangu itaaibika kwa shauku kubwa, inataabika kwa shauku kubwa juu ya sheria zako wakati wote. Unawakemea wenye majivuno, waliolaaniwa waendao mbali na amri zako. Niondelee dharau na dhihaka, kwa kuwa ninazishika sheria zako. Ingawa watawala uketi pamoja na kunisingizia, mtumishi wako atatafakari juu ya maagizo yako. Sheria yako, sheria zako ni furaha yangu, nazo ni washauri wangu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ibada hii
ambayo umetuletea asubuhi ya leo, tuweze kusoma neno na kuweza kukushukuru. Baba, asante kwa wapendwa ambao unaendelea kuguza mioyo yao, wale walioko mbali kuja karibu na wewe na kukujua na kukutarajia. Baba, wacha mkono wako uwe pamoja nasi. Wacha nguvu zako ziwe pamoja nasi. Wacha ukuu wako uendelee kuonekana nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mpendwa, uko hapo, ungependa kumpatia Yesu maisha yako na kuimba na kusema, jina la Yesu ni ngome yangu. Kabla tujaimba huo wimbo, ningependa nikuelekeze uje kwa Yesu uokoke. Haleluya. Wokovu si kanisa lile unalokwenda. Wokovu si vile umeishi. Sio kusema mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mkatoliki, mimi ni MSK, mimi ni Msabato. Hayo yote ni mambo mazuri. Lakini kama hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, utapata ya kwamba kutakuwa na changamoto jinsi utakavyokuwa ukiishi kama mwanadamu. Utakuwa unang'ang'ana na mambo ya kidunia, utakuwa unang'ang'ana na maisha. Lakini ukija kwa Yesu, uko na hiyo ufunguo ya kuja kwake na kusema, nafsi yangu inataabika kwa shauku kubwa juu ya sheria zako wakati wote. Yaani Bwana, unamwambia mtendee mema mtumishi wako, nami nitaishi, nitalitii neno lako. Yaani haya ndiyo mambo na maombi yale ambayo unaendelea kufanya. Na kwamba utasema, mtendee mema, mtendee wema mtumishi wako, ee Bwana, sawa sawa na neno lako. Kwa hivyo ningependa kuelekeza katika kuokoka kwa hili neno la Warumi 10 mstari wa 9. Inasema, ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na kuamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua siku ya tatu, basi utaokoka. Kwa hivyo ningependa tuombe pamoja na Bwana ataenda kufanya jambo. Lia baada yangu, sema, Bwana Yesu, nakiri kwa kinywa changu wewe ni Bwana. Naamini kwa moyo wangu ya kwamba Mungu alifufua siku ya tatu. Andika jina langu katika kitabu chako cha uzima wa milele. Nimeokoka. Ya zamani yamekwisha. Yale mapya yamekuja. Nijaze na Roho Mtakatifu na moto wako. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umeomba hayo maombi pamoja nami, tafadhali niandikie katika ujumbe mfupi nambari hii ambayo iko hapa katika ujumbe huu, ya 0722 087087 0722 087087. Ukitumia kodi ya Kenya ni +254722. Kwa ndugu zetu wale wako Kongo, wale wako kule pande za Rwanda, wale wako pande za kule Saudi Arabia, wale wako pande za hata Amerikani, kuna Waswahili huko ambao wanasikia injili. Kwa hivyo Bwana awapatie nguvu na atuwezeshe tunapoingia katika siku hii mwafaka kabisa, katika jina la Yesu. Sasa nakuombea mpendwa ambaye uko hapo, ambaye unasikia mwili wako uko sawa, unasikia we ni mgonjwa, wacha Bwana aende kukuguza, wacha tuamini. Baba, katika jina la Yesu tunaombea wagonjwa asubuhi ya leo, wale ambao wako mahospitalini, wale ambao wako manyumbani, wale baba hata wajui ni wagonjwa lakini wanatembea na magonjwa ndani ya miili yao. Naomba katika jina la Yesu uende kuleta uponyaji wa dharura, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Kuna mwisho nikimalizia, kuna ombi lingine moja ambalo tunaomba kuhusu safari ya injili ambayo tunapeleka sehemu ya Lerata Samburu, ambayo itakuwa tunaenda tarehe 15 mwezi huu wa Oktoba. Kwa hivyo wacha tuombe tena kwa sababu ya hiyo safari na kwa sababu ya hiyo mission. Baba, katika jina la Yesu tunaomba tena kwa sababu ya safari ya Lerata Samburu, na tunaomba kwa sababu ya hiyo siku ambayo itakuwa ni siku ya baraka na kubarikiwa. Tunaomba faraja zako ziwe juu yetu, tunaomba ukuu wako uwe juu yetu, tunaomba Baba uende nasi na utuonekanie katika kila hali. Na kushukuru Baba kwa sababu utaenda kufanya haya mambo, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Haya tuende sasa tukimalizia. Hakuna mwingine kama Mungu wetu. Hallelujah. Jina lake ni ngome imara. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wanaamini kwamba jina la Yesu ni ngome imara? Hallelujah. Tuko wengi. Jina la Yesu ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Najua kuna wale wanasema nisimame. Haya, wacha nisimame. Tamkapo jina hilo, ninge nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Uweza ni jina la Yesu. Jina lenye uweza. Haya, ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, jina lingine sina. Nitamkapo jina hilo, jina lingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Haleluya. Mpendwa, tumemaliza kipindi sasa, na ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi kama hii ya kuweza kuwa pamoja na kutangaza injili ya Yesu. Haleluya. Tutaendelea na safari hii ya Zaburi kila siku, Bwana akituwezesha, na zile siku tunaruka tukienda zingine, Bwana anatusaidia. Haleluya. Tunaingia Zaburi ya 18. Na ningependa nikuhimize uende mbele yangu usome, sababu ni Zaburi ndefu ambayo iko na mistari 50, na Bwana atatusaidia. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Ninaangalia jua linapoanza kutuko kuchipuka. Haleluya. Jua linaanza kuchipuka, na ni jambo lizuri kabisa tukiona the rising of the sun. What a joy, what a blessing. Ni jambo jema katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuwasiliane katika ujumbe huo. Tunashukuru Mungu. Saa hii ni saa 12 kamili. Kwa heri mpendwa, na kupenda na upendo wa Yesu Kristo. Kwa heri.